yuko pale Okra na Mwamba Lusaka. Gaston Chizo ndani ya kamba. Okra Gaston. Anaambia siwasikii wana Simba mko wapi? Huyo hapa ameruka kiuza na kwenda kwa na Simba kwamba maraba. Saluti kwani. Bao la kwanza kwa Gaston Okra. Anasakata rumba sio ndio kama una uwezo usinishike tucheze mpira. Akapiga kosi na Okra kwa mguu wake wa dhahabu wa kushoto. Sindano itaingia banda na mkatia vizuri kabisa Mwamba wa Lusaka. Sewa Lokomotiv Fenty weka na Fasilo! Moses Pini! Bishi ni Mzambia! Kletas chote chama Mwamba wa Lusaka! Maliziaji ni Mzambia! Sewa Lokomotiv Fenty! Mwamba wa Lusaka kumukia Mzambia mwenzake! Kiulaini tu general Moses Piri mwite general ame press na kweka mpira kambani goalkeeper mibaka mesimama tu akishangaa wanja kama mna zake wanawekia tena Gaston Okra ame ingia ndani kule mamuza nasemaje mkwaju wa penalty jamili tatu count 1, 2, 3 Mwamba wa Lusaka chama Jani Djordjevic Pongezi tena kutoka kwa Sadio Kanute Pongezi tena kutoka kwa Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior Talafa Binsufri on scoreboard NBC Premier League Geita Kodi wanakoka tatu wapa Mwamba aliondoka kwa kasi kwa likweli kasi ni Okra akachezua foul Chama mepiga kule kule alikokwenda Kipa Sebu Seba Metaif, lakini no way.